في فرحة العيد أطوي في الحشا ألمي وأعيش رسادة في الأرجاء ملء فمي. في العيد أجمع حزنا بعده أمل ورغم جرحي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kuma jina naitwa Abu Sulesi, nikiwa jijini Dodoma. Salamu zangu zaidi ziende kwa mama yangu akiwa Nguluka Kigoma. Salamu zangu za pili ziende kwa kipenzi changu mke wangu pamoja na furaha yetu mtoto wetu Khairat wakiwa jijini Dar es Salaam Kinyelezi Mbezi. Salamu zangu zingine ziende kwa wadogo zangu wote waliotapakaa mikoani, naanza na walioko Mwanza, Salum pamoja na Rashidi. Wa pili wakiwa ni Hasani, Huseni, Shahidu pamoja na Najim. Pia bila kusahau dada zetu Zainab pamoja na Hadija wakiwa Kigoma Nguruka. Pia mdogo wangu Ramadhani akiwa Tabora. Salamu zangu zaidi ziende kwa mzazi wangu baba yangu akiwa hapa hapa Dodoma. Salamu zangu zaidi pia ziende kwa Waislamu wote hususan ni masalafi wa Nguruka. Nasaha zangu juu ya masalafi wote hasa ni Wanguluka, nawaambieni dini imeanza na Rasulullah mwisho tukawa umma mzima. Hivyo msichoke wala msivunjike moyo kwa uchache mlionao katika eneo hilo. Hakika haki inafuatwa hata kiwa ni ya mtu mmoja. Wabillahi tawfiki, barakallahu fikum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi.